Your Excellency, how can we sell our airports? How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority and nobody knows where these people are going to go. Habari za jioni mtazamaji wangu mali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba uboeri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi ni kusomea hii post ambayo kama vile unaona hapo kwa screen inasema kwamba High Court stops KAA from leasing Jomo Kenyatta International Airport to Adani Group. Ni habari nzuri kwa Wakenya, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto, lakini mtazamaji wangu kwa Wakenya tunafaa kukumbuka jambo moja hata kabla sija kusomea hii post kwamba kusikia kwamba High Court imestop KAA ama Kenya Airport Authorities from leasing JKIA to Adani Group ni jambo ambalo halifai kutufurahisha sana, kwa sababu tumezoea kusikia mambo kama haya. In fact, hata Finance Bill 2020 ama Finance Bill 2023 ile housing levy ilisimamishwa na High Court, lakini baada ya muda kidogo tena tukasikia kwamba imeweza kupitishwa. Kwa hivyo hii siku kufanya ufurahie kwamba sasa airport yetu haiendi tena. Unaweza ukashitukia baada ya mwezi moja, kwa sababu wamesema kwamba mwezi wa kumi tarehe ngapi, tutasoma hii post tutajua ni tarehe ngapi hiyo kesi itaweza kusikizwa tena. So unaweza pata tu kwamba tumefurahia kwamba sasa airport imeacha kuuzwa, lakini hiyo tarehe unapata habari nyingine ambayo inakuwa ni breaking zaidi kwamba tayari imeenda kwa Adani Group. Kwa hivyo wacha tusome tu tuone vile mambo ya iko papa, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Lakini nimekuambia kwamba usifurahie sana kuona ati High Court imeweza kusimamisha. Inaweza ikaendelea hivyo hivyo, kwa sababu tumezoea kuona mambo kama hayo yakifanyika. Court inasimamisha na baada ya muda kidogo inakuja kupitishwa tena. Kama vile unaona hapo kwa screen, the High Court stops Kenya Airport Authorities from leasing Jomo Kenyatta International Airport to Adani Group. The High Court has granted the Law Society of Kenya, that is LSK, and the Kenya Human Rights Commission, KHRC, permission to file a judicial review challenge to the Kenya Airport Authorities, that is KAA, decision to lease the Jomo Kenyatta International Airport to the Adani Group for 30 years. The court sitting in Milimani and presided over by Justice J. Chingiti issued a conservatory order on Monday halting all further actions on the proposed lease until the case is fully resolved. This stay order comes as a relief to many concerned parties, including the Kenya Aviation Workers Union, which has strongly opposed the Adani proposal. The case registered as HCJR E199/2024 has been as urgent with the court admitting the application for hearing even during recess. The LSK and KHRC argued in their submissions that the decision to lease Kenya's busiest airport to a foreign private was made without consultation or transparency, a claim that Kenya Airport Authorities and other respondents must address in their responses, which are due within the next few days. The hearing will decide whether the lease agreement, which has raised concern about national security and job security, can be continued or terminated entirely. The case is scheduled for further mention on October 8, 2024. So, unaona mtazamaji wangu? Hapo ndiyo maana nimekuambia kwamba usifurahie sana kusikia kwamba mahakama imesimamisha airport isiuzwe kwa Adani, kwa sababu hiyo hiyo mahakama unaweza ukashtukia hii tarehe ambayo inasema kwamba ni October 8, 2024, unaweza ukashtukia kwamba tayari wamekubali na tayari airport yetu inapotea. Nataka kwanza usikilize hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwa kazi mnayofanya nzuri, makamu wa rais, nitamalizia hapo, wacha sasa niseme mawili.
Just the way my brother and my friend Eugene Wamalwa has said, Your Excellency, how can we sell our airports? What is it? How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority, and nobody knows where these people are going to go. It's not okay. Tell the president, we have no issue with him. We only have a problem with his policies. Our country needs to be taken care of. We are not taking care of our country. Jambo la pili, Your Excellency Honorable Gachagua, two students, one parent called me, said I have two twins. One twin registered exactly the same subject, exactly the same university, exactly the same parents, exactly the same economic condition. One went to band 5, one remained in band 1. Tell me how you solve that. So there is something wrong with this policy, and we are asking the government to change that policy and make sure that poor people are taken care of in our republic. Your Excellency, me, I respect you. I love you. I used to go to TV with you and we would argue and you would tell me, we'll beat you this time. Onyonka, take it easy. Uru tutamshinda. Musipo wacha hizi vitu KK inafanya na nyinyi this time utashindwa. So mtazamaji, Kenya Airport Authorities inasemekana kwamba imesimamishwa isiweze kuuzia ama isiweze kupeana Jomo Kenyatta International Airport kwa Andani Group. Nasema kwamba na confuse na kuuza kwa sababu nilikuambia kwamba miaka 30 hiyo ni kama kuuza. Ukiambia mtu kwamba airport yetu itakuwa chini ya usimamishi wa Andani for the next 30 years, inamaanisha kwamba itakuwa imeozwa hiyo miaka 30. Miaka 30 ni mingi sana mtazamaji wangu. Nilikuambia kwamba kama uko na miaka 25 utakuwa na miaka 60. Naona mtazamaji wangu utakuwa na miaka 60. Kama uko na miaka 60 utakuwa na miaka 90. So ni miaka nyingi sana tukisema kwamba airport yetu itakuwa controlled na watu ambao ni kutoka huko India. Hiyo ndio airport kubwa hapa nchini Kenya mtazamaji wangu. Jomo Kenyatta International Airport, hapo ndio vitu sote zinatoka zikiingia Kenya. So hiyo ndani wanaweza amua kufanya biashara mbaya pale, wanaweza amua kuleta masila, wanaweza amua kuleta vitu. Yaani wanaweza wakaamua kuitumia vile wanataka kwa sababu sasa wao ndio watakuwa wanafanya kazi pale. Watu wao ndio watakuwa wengi kwa sababu vile nilikuambia juzi uliona watu wakiwa na reflectors tayari waindi wameanza kuingia pale. So by the next 10 years kama watapewa Jomo Kenyatta International Airport, nikakwambia kwamba lazima asilimia kama 30 ama asilimia kama 70 itakuwa ni au watu wa kutoka ndani, sio wa Kenya tena. So wa Kenya watakuwa asilimia 30 na utapata kwamba wale wengi ni watu kutoka upande wa India, na hivyo watakuwa na weza kuikontrol vile wanataka, kuitumia vile wanataka, na ni jambo ambalo wa Kenya wamekataa kabisa kabisa. Lakini kuna wale ambao wanakubali, watuambie hapo chini katika sehemu ya comment section kwa nini wanakubali airport iweze kuuzwa, kama kuna mmoja wao hapa ambaye anakubali. Na usiende mbali, nitakuwa narejea vipunde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.